Ubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media. Naam, zikiwa zimepita siku chache tokea waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Paul Makonda kutoa agizo kwa msajili wa vyama vya michezo nchini Tanzania Abel Mathias Ngilangwa kutoa majibu kuhusiana na wapi mchakato wa Simba mchakato wa mabadiliko anamaanisha hapo transformation ni wapi umefikia, na alitoa wiki mbili, lakini Februari 18, 2026 tayari Abel Mathias Ngilangwa amekuja na majibu kuhusiana na wapi mchakato wa Simba Sports katika mabadiliko yao umefikia, na hususan ameegemea sana kwenye suala la katiba, na ameweka wazi kwamba tayari wamekwisha kukamilisha marekebisho ya katiba ambayo Simba ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaizuia Simba kuelekea mchakato wao, kukamilisha mchakato wao wa mabadiliko. Hebu kwanza tumsikilize yeye mwenyewe akizungumza. Abel Mathias Ngilangwa, msajili wa vyama vya michezo nchini Tanzania. Je, baada ya maboresho ya kuidhinisha katiba hii, je, mchakato huu unaanza upya au unaanza nini? Mimi kama msajili, sisi kama serikali, kazi yetu kubwa ni moja. Unaleta maboresho ya katiba kama ulivyokuwa umepanga, kama ulivyokuwa umepata mkwamo, na sisi tumejilizisha sasa inaenda kuondoa mkwamo. Kwa hiyo mchakato utakaoendelea, klabu ya Simba ndio itaweza kuwaeleza jamii kwamba wataanza wapi, wataelekea wapi au wameishia wapi. Sio kazi ya serikali au ya klabu. Sisi kazi yetu ni kuidhinisha nini? Maboresho ya katiba, na si vinginevyo. Naamini tumeelewana hapo. Swali la pili, umeuliza kwamba wawekezaji watakuwa wangapi. Mimi nikisoma kanuni ile, kanuni ya 18A, kanuni A ambayo ni ya kanuni ile ya sheria ya Baraza la Taifa kama nilivyo ya 2017, imesema kwa klabu ya wanachama itakayoamua kuuza hisa zake na kuinvite kwamba uwekezaji, basi inaruhusiwa. Sisi tumeruhusu uwekezaji ndani ya nini? Ya klabu. Sijui tunaelewa. Katiba imeruhusu uwekezaji ndani ya nini? Ya klabu. Watakuwa wawili, watatu, wanne, 10, 20. Ni klabu ya Simba yenyewe ndio itakayoamua kwa mujibu wa kanuni. Hii imeruhusu nini? Uwekezaji. Lina umoja, lina uwingi, lina nini, limebeba maudhui kwa upana, limetoa tafsiri kwa upana. Kwa hiyo hayo yote yatafanyika na klabu ya Simba. Swali lingine limekuwa mwenyekiti wa bodi anapatikanaje kwenye klabu ya Simba. Katiba hii tukumbuke, katiba hii ni ya klabu ya Simba. Imeruhusu uwekezaji kwenda kwenye kuanzisha kampuni. Itakuwepo kampuni ya Simba Sports Club Company Limited, ambako ndio bodi inakoundwa. Inamaanisha kwa maana ya katiba imeeleza kwamba utaratibu wa namna bodi itakavyoendeshwa, huo utafanywa kwa mujibu wa kanuni na makubaliano watakayokuwa wameifanya klabu ya Simba na wawekezaji wao au ndani ya uwekezaji wao. Hiyo yote kwa ajili ya nini? Tunatenganisha kampuni isiingie kwenye katiba. Ukiingiza kwamba uongozi wa kampuni ukae kwenye katiba, umenielewa? Yaani kwamba utafute kwamba atapatikanaje, inategemeana na makubaliano watakayokwenda wamefanya nini? Wameingia. Kwa hiyo wenyewe kwa mujibu wa katiba yao utafanywa kwenye bodi chata, ndio utakaofafanua nini? Mchanganuo wa upatikanaji wa wajumbe. Tunaelewana? Lakini nimesema hivi, wakati tunaboresha yalikuja vipengele ili kuhakikisha kwamba ushauri wa mwanasheria mkuu wa serikali, yale mambo ambayo yalikuwa yamekwamisha mchakato, ndio sisi tuliokuwa tunayatazama, ndio mawasiliano yalilenga huku, na kuhakikisha kwamba katiba hii sasa inaenda kubeba lile jukumu
la transformation inapoenda kufanya nini. Ndio mawasiliano yalikobeba kutokana na mkutano mkuu walivyoamua. Kwa hiyo mkutano mkuu unaamua vipengele vinapokuja hapa vinachambuliwa na kuangalia na kutengeneza tafsiri ambayo inafanya nini, itaridhika na itakidhi matakwa ya kisheria na kikanuni. Hayo ndio yalikuwa mawasiliano tuliyokuwa tunayafanya na si vinginevyo. Kuna 49% ya uwekezaji. Je, ni mmoja au nini? Nimetoa majibu kule kwamba kanuni yetu imesema kwa klabu ya Simba au kwa klabu yoyote yenye wanachama watakapoamua kwenda kwenye kuuza hisa zao, umeelewa, basi zile hisa nyingine 49 zimewekwa kwa ajili ya uwekezaji. Sijui tumeelewana, lakini hapo ndio maana ya hiyo. Nakuja swali la mwisho. Bodi ya wakurugenzi itakuwa madarakani, si ndio hivyo hilo swali itakuwa madarakani? Hili swali sasa mimi siwezi, mimi sio Simba Sports Club. Sawa? Mimi sio Simba Sports Club. Anayeweza kulifafanua huu ni uongozi wa klabu ya Simba kuhusiana na maboresho yaliyofanyika. Mimi siwezi kusema eti upo au haupo au ufanye nini. Hapana. Sisi tumepitisha vifungu jamani vinavyoweza kuwekeza huo mchakato uweze kufika mwisho. Basi ufafanuzi mwingine mtaupata kwenye klabu ya Simba. Lakini pia kwa kunukuu maneno mengine ambayo ameyazungumza katika mkutano huo na waandishi wa habari, Abel Mathias Ngilangwa, msajili wa vyama vya michezo nchini Tanzania, ameeleza pia kwamba mchakato wa uchambuzi, tathmini na uidhinishaji wa marekebisho ya katiba ulikuwa tayari umefanyika kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Hatua iliyokuwa imebaki katika kuhitimisha rasmi mchakato huu ilikuwa ni kukabidhi katiba iliyoidhinishwa kwa uongozi wa klabu na kupokelewa na kusaini nyaraka za kukubali marekebisho hayo kama inavyotakiwa kisheria. Kupitia maelekezo hayo ya Mheshimiwa Waziri, ofisi ya msajili imekamilisha hatua hiyo ya mwisho ya kukabidhi na kupokelewa rasmi kwa katiba iliyoidhinishwa. Kwa msingi huo, napenda leo Februari 18, 2026 kutaarifu umma kuwa mchakato wa marekebisho ya katiba ya klabu ya Simba sasa umehitimishwa kikamilifu kwa mujibu wa sheria na kanuni za usajili wa vyama vya michezo baada ya kukamilika kwa hatua zote, ikiwemo kukabidhi rasmi katiba hiyo kwa uongozi wa Simba Sports, amesema Abel Mathias Ngilangwa kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya michezo nchini Tanzania. Na huyo ndo msajili of course.